Kuna shule ya wasichana iko hapa wodi ya karibu hapa ya Ngaramara. Ukiangalia watoto au wasichana wanatembea kilomita 18 asubuhi, 18 kurudi nyumbani. Which it means ndio afike shule mapema im mwanafunzi anapaa inamaanisha anaamuka usiku. Na ile hali tunajua hii Ngaramara Road iko karibu na hii mbuga ya wanyama. So hata kuna adhari mingi sana hii watoto kuafektika na hii wanyama ama wanaweza kuna ile human to wildlife conflict inaweza leta shida. Tunajua kuna ndovu inapita pale, kuna simba ziko pale, kuna chui ziko pale, inatarisha pia maisha ya watoto. Tunge kama ingewezekana tungependa hata bila kuangalia national government kama priority ya education ya sekta ya elimu katika county, wangeweza kuangalia watoto watafutiwe hata kama ni basi, wanunuliwe basi ili watoto waweze kupelekwa asubuhi shuleni na jioni waweze kurudishwa. Nadhani yangu kwa saizi ni hayo, mwanzangu anaweza changia ile anaweza changia. Yule mnasikia nimeitwa, majina langu ni Habib Abdi, ni mkazi wa Kambi Gaba. Niko na fanya na shirika la Castle Sumo for Health and Education kama peace monitor na pia kutoka CBO inaitwa Mothers of Hope Kambi Gaba. Okay, mwanzangu amesema mengi kuhusu education ya hapa Isiolo. Kwanza kabisa vile mimi na wewe tunaweza kujua ukweli wa mambo ni kuwa maisha ama msingi wa elimu unaanza at preschool. Na kama foundation, hata ukijenga nyumba foundation yake ikiwa mbovu, jua haitakuwa imara. Si mimi kama mzazi, mimi kama mwalimu, ningeomba county iliyopo sasa ile ilipata usukani ingesaidia kuchukua walimu waliohitimu vile mwenzangu amesema ya kwanza, waweke walimu wale wako na passion ya kufanya kazi, kwa sababu si kila mtu anaweza fanya na watoto hao wa 0 to 6 years. Hao watoto ni watoto wadogo, si kila mtu ako na hiyo passion ya kufanya na wao. But because uko na certificate na unaweza fanya, ningeomba county iajiri hao walimu ambao watasaidia ndio waweze kutayarisha watoto kuingia kwenye primary. Ukitoka ECD ukiwa umeshepiwa vizuri, maana yake samaki unamkunja akiwa mbichi, najua primary utaperform. Hiyo primary ukiperform ita lead to secondary school performance. Secondary school performance will lead to university. That means Isiolo will produce many professors, engineers and doctors. Si tu watoto wetu wameza form 4 na D plus tuko mtaani. We expect how Isiolo to change. How will it change without good professions, good performance in both secondaries and universities? Okay, me I can say that Isiolo ranking in the national exams tuko chini sana. Sijui kama walimu wetu hawajapitia through TSCs and the colleges and universities concerned ndio wakuja wakuwe walimu. I believe walimu wetu ni wale walisoma colleges na wale walimu wa top schools in the national. Now, I know they attend the same colleges. So sioni sababu Isiolo we are always at the top 10 or top 5. This is my challenge. Ianze kuanzia ECD. Imeande juu mpaka tupate. We want to change. This coming within these 5 years, we need the people in power and the people working at all different sectors as far as education is concerned. So without education, there's no life. I believe Kenya today, the world today is just a matter of education and papers. Tumeacha mambo ya kuwa na mali mingi na ng'ombe mingi, hiyo tumeacha. Sasa ni masomo. Kama una masomo, watoto wetu wataumia, sisi tutaumia. So the Isiolo County should, as my brother has said, should work in cooperation with the national government as far as education in Isiolo is concerned. Kwa sababu mimi ingekuwa ni maoni yangu hata zamani, education ingekuwa devolved.